Bwana tukuzwe. Mpendwa na rafiki, ninakusalimu mia katika jina la Yesu Kristo. Ninampongeza Bwana sana kwa kutupatia fursa hii kuweza kusikia neno lake. Bwana Yesu alipokuwa ulimwenguni wakati wake wa majaribu, Ibilisi, Biblia inasema alimwambia abadilishe mawe iwe mkate yale, ikiwa alikuwa hasa kabisa mwana wa Mungu. Na maandiko inasema Yesu akamjibu Ibilisi akamwambia kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate pekee, lakini ataishi kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Bwana. Na kwa hivyo neno la Bwana ni uzima. Na wewe ambaye unanisikiliza leo, unasikiliza usima, unamesa usima. Na kwa hivyo umepata neema kubwa kupata nafasi kama hii. Majina yangu ni mchungaji Samuel Ndiritu kutoka kanisa Rafuru Gospel katika county ya Kajiado. Leo hii ningependa kunena kuhusu kuwa na njaa na vile vile kiu kwa ajili ya Bwana. Kuwa na njaa na kiu kwa ajili ya Bwana. Njaa, ninapotaja njaa najua ya kwamba unaelewa ninasema nini. Maana njaa, tukiangalia maana ya neno hilo, ni kumaanisha ya kwamba ni kuanza kuhisi ya kwamba unasubuka na hauna raha kwa ajili unahitaji chakula. Na ukisha sikia hivyo au ukisha hisi namna hivyo, unaanza kuwa na tamaa ya kupata kitu ya kukula. Vile vile kiu ni kuwa na tamaa ya kukunywa kitu, maana unasikia ya kwamba mwili wako unahitaji maji yaliyo mwilini ni kama yamepungua. Na Yesu akanena katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5 na mstari wa 6 akasema ya kwamba heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Yesu alianena haya ili kutufundisha ya kwamba baraka za Bwana, zile tunasipokea, zinatokana na mtu binafsi kuwa anasihitaji mwenyewe bila kusukumiwa. Anahisi ya kwamba ninahitaji huyu Mungu bila masharti mengi. Hata akiwa mahali peke yake, anahisi ya kwamba bila Mungu, bila kumfahamu vizuri, kuna mambo ambayo ninasikia katika maisha yangu haijakaa vizuri. Na hiyo ndio inasukuma mtu kutoka kwake na kwenda katika nyumba ya Bwana kusikia kuhusu huyu Mungu. Hiyo ndio inasukuma mtu kutoka kwake na kujificha mahali siku mbili tatu akiwa hali na hanywi, akiomba na kumtafuta Bwana. Hiyo ndio inamsukuma mtu kuchukua Bible na anatenga masaa mawili matatu kusikia neno la Bwana linasemaje kumhusu. Maana mtu akisha kuwa na njaa ya mwilini, anaanza kutafuta mahali anaweza kula. Siku moja nilikuwa nimefunga na tulikuwa mahali prayer center, na unajua huko nje kuna watu, kuna makazi ya watu. Na mmoja wa hao wanakaa huko nje akaanza kupika kaugali. Sikuwa ninaona, lakini ile harufu ikaingia mpaka prayer center. Na kwambia ukiinua mapua namna hii unasikia kama hujawahi kula ugali tangu uliposaliwa. Kwa maana mwili unadai. Na unaanza kusikia moyoni, nitakapomaliza maombi nitakula ugali uga moja. Vile unajihisi, maana mwili unataka. Hiyo si injili unahitajika kuhubiriwa ati na uitwe uombewe ukakule. Wewe mwenyewe unataka. Na maandiko inasema basi mwenye njaa hiyo na kiu kwa ajili ya haki, Yesu akasema naye Bwana atamshibisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana hasukumwi. Mahali pengine Biblia inasema ya kwamba wanitafutao hunipata. Mtu wa kutoka kwake kwenda kutafuta Bwana anamtafuta, maana anahisi moyoni anamhitaji, ana kiu kwa ajili yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Na kwa hivyo ndugu mpenzi katika Bwana, ningependa tunapoendelea na ujumbe huu ujiulize swali hili: je, nina njaa ya kumfahamu Bwana? Kiu cha kumjua bado kiko ndani yangu? Miaka ya hapo mbeleni, miaka mingi tu iliyopita, Wakristo waliokuwa wameokolewa wakati ule walimtafuta Bwana usiku na mchana. Walifunga, wakaacha kula na kunywa kwa siku nyingi, wakitaka kujua Bwana huyu vizuri, huyu waliyemwamini. Neno la Bwana lilikuwa limejaa katika mioyo yao. Wengi wao, kama si wote, walikuwa wamepokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Na ninaponena kuhusu ujazo wa Roho Mtakatifu, ninanena kuhusu ujazo halisi wa Roho Mtakatifu. Siku hizi watu wengi wananena kwa lugha, lakini akimaliza anatukana mtu mwingine tu ameketi hapo kando na yeye. Anaweza nena kwa lugha siku yote, na jioni akifika kwake anaanza vita na matusi. Hiyo inakuambia sile lugha alikuwa ananena na nazo ni za masoya. Maana Biblia inasema ya kwamba kisima kimoja hakiwezi kikatoa maji machafu na maji safi kwa wakati mmoja. Na kwa hivyo huyu anayenena kwa lugha hapa alafu anapindukia mwingine anamtusi, sasa hiyo itakwambia either alipokea Roho akanena kwa lugha alafu Roho akaenda akabaki na lugha, au amekope kutoka kwa watu wengine akasikiliza akasikia oho inaendaga hivyo akashika. Na wanadamu wana uwezo huo. Lakini miaka hiyo ya nyuma watu walikuwa wamejawa na Roho Mtakatifu ile ya kweli. Nilipompa Bwana Yesu maisha miaka mingi tu iliyopita, swali ambalo niliulizwa na wateule wa Kristo niliokuta katika nyumba ya Bwana ambalo hawakuwahi kuacha kuuliza ni je, umepokea Roho Mtakatifu? Hiyo ilibidi nifunge, niombe ili nami nipokee Roho Mtakatifu kama wao. Na kwa kumtafuta Bwana huko, Bwana alinishibisha, alinipatia Roho Mtakatifu pia. Watu hao miujiza ilifanyika miongoni mwao, miujiza halisi, si miujiza ya mipango, si miujiza ya kupaga na mtu akuja akiwa amefunga jisho moja eti aligogwa na mawe miaka mingi iliyopita na mnakubaliana ukiisha muombea afugue. Si hiyo. Si ile miujiza ya mipango, miujiza halisi inayofanywa na Bwana wakati wanaomtafuta, walio na njaa na kiu kwa ajili yake, wameliitia jina lake. Ilikuweko miongoni mwao kwa wingi, hata sasa iko, lakini si mingi vile ilivyokuwa huko mbeleni. Katika maeneo walimoishi watu hawa waliheshimiwa na kila mtu kwa ajili ya mienendo yao, kwa ajili ya vile walivyoongea, kwa ajili ya vile walivyokaa na watu. Vingumu sana ungemkuta hata mmoja wao akiwa amejihusisha na mambo ya udhalimu, wizi na ukora. Walijulikana ni wateule, watu ambao hawakutaka msaha. Na hata mtu akienda kuokoka, kama vile mimi niliamua siku moja nitaenda kuokoka, uliamua ukiwa umemaanisha, maana ulijua hawa watu hawatakagi mchezo. Walikuwa tayari kuhubiri neno la Bwana, maana lilikuwa limejaa mioyoni mwao. Na wacha nikueleze kitu mpendwa, siku hizo watu wengi hawakuwa wamesoma kama leo. Na baba zetu wa imani, wengine wao hawakuwa na masomo hata kidogo. Lakini si kuelewa jinsi walivyolifahamu neno hili na kuliweka katika mioyo yao. Walihubiri bila Bible, lakini anasema nisomewe mahali fulani. Linasema hivi, na ukisoma wewe uliyejaliwa kwenda shuleni unakuta iko hivyo hivyo. Tulitembea masokoni tukiba wimbo unaosema Joni muone Yesu yumwema, Joni muone Yesu yumwema.
na Bwana alitembea pamoja na watu hao. Lakini kinyume na mambo hayo iliyofanyika wakati huu utofauti baina ya waliookolewa na wale hawajaokoka ni kidogo sana. Unaweza kosa kutofautisha. Maana mambo yanayofanywa na wasioamini na wale walioamini haina utofauti mwingi kama hapo mbeleni. Mbeleni wale watu waliokuwa wameokoka haukuhitaji kuabiwa ya kwamba hawa watu ni wa kanisa. Mafasi yao, maongeo yao, everything, kila kitu kuwahusu kilikuwa kinaonyesha kwamba watu hawa wamejuana na Bwana. Lakini siku hizi sihubiri mambo ya mafasi au nini. Unaweza kuona dada amechomoka kanisani na mwingine amechomoka kwa baa. Ukiwaangalia hakuna utofauti. Labda tu wakwambie mimi ni wa baa na mimi ni wa kanisa. Na huyo atasema ni wa kanisa, unaweza kuwa na mashaka umuulize, kanisa gani? Fulani, okay, kumbe. Kwa maana hakuna utofauti. Katika mienendo hakuna utofauti. Katika usemi hakuna utofauti. Katika mafasi hakuna utofauti. Wakora wakistakiwa waliiba pesa mahali fulani, unasikia huyo mtu ni wa kanisa fulani. Maana watu wamekubali kuingia katika makanisani. Miujiza halisi inafanyika lakini ni michache sana. Wachache wamepokea ujazo wa Roho Mtakatifu. Na maana tunatembea tukihubiri katika makonferensi na mikutano mingine. Wakati mwingine kukihubiriwa kuhusu ujazo wa Roho Mtakatifu, watu wanaombwa kutokea mbele wale wangependa. Na unakuta ya kwamba katika umati wa watu kama 200, ni watu watatu au wanne wamekubali kutokea. Ili hali wengi wao hawajapokea. Maana hawana shughuli na hiyo. Hiyo si kitu ambao wanajaa nayo. Hiyo si kitu inawasubua katika mioyo yao. Wanasubuliwa na mambo mengine ya ulimwengu huu. Ni wasasi wachache sana siku hizi wanarekebisha watoto wao au kuwasugumzia wakiona ya kwamba hawataki mambo ya kanisa. Wachache sana wanawasugumzia na hata kukosana na wao wakiwa wameanza kukataa kwenda shule, wakiwa wameanza kusema ya kwamba mimi sitaki kwenda university. Unasikia mzazi hata saigina ana karibu akane huyo mtoto, anamwambia kama hutaenda hiyo university mimi si baba yako, mimi si mama yako, na wanakosana kabisa. Lakini ni wachache sana wanasubuliwa na watoto wao kuanza kutoenda kanisa, kuanza kutosingatia maombi, kuachana na kanisa kabisa. Hiyo haiwasubui sana, maana sio baadhi ya yale mambo wangehitaji watoto wao waipate wakiwa wakubwa. Na ndio maana ulimwengu umejaa shida, umejaa dhiki, umejaa wakora, umejaa wauaji. Maana mambo yote ya dunia ijapokuwa ni mazuri tunayoipokea, haiwezi badilisha moyo wa mtu. Mtu mkora ni mkora hata akiwa msomi. Mwizi ni mwizi hata akiwa msomi. Kwani hawa watu wanaiba pesa za serikali? Si ni watu walio na madigri na mali yao. Anaendesha Range Rover, ana mamilioni ya fedha katika bank, lakini akiona tu pesa twingine pale tumetolewa kwa wagonjwa wa corona, anasikia hata hiyo ninataka. Lakini Bwana peke yake na neno lake ndio lililo na uwezo la kubadilisha watu. Na hiyo ndio watu wamekosa jaa, hawana hamu nayo tena. Na mimi ninajiuliza kwa nini mambo haya inafanyika? Na nina jawabu kwa swali hilo. Ni kwa maana watu siku hizi hawana jaa, hawana kiu kwa ajili ya Bwana. Mungu wetu hajabadilika. Vile alivyokuwa wakati wa mitume, vile alivyokuwa wakati huo ninawaambia wa miaka ya nyuma, ako hivyo hata leo. Maana yeye ni imara kuliko mlima. Hasongasongi. Huwezi ukamkuta anakaa hivi asubuhi na jioni amebadilika. Kitabu cha Waibrania 3
Na 13 na mstari wa 8 kinasema ya kwamba Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hivyo yeye habadiliki, sisi ndio tunabadilika. Tunaacha kumtafuta. Tunaacha maisha ya maombi. Tunaanza kuingia tu makanisa kama desturi pasipo kufikiria, je, Mungu ni muhimu kwetu? Na tukisha fanya hivyo, tunajitenga sisi wenyewe na yeye. Tunajiondoa kwake. Na ndio maana nabii Isaya akanena katika Isaia 59 mstari wa kwanza na wa pili, akasema ya kwamba mkono wa Bwana sio mfupi ushindwe kutuokoa, na wala masikio yake sio masito yashindwe kutusikia. Lakini maovu yenu ndio imewatenga na Bwana, na dhambi zenu ndizo zimeficha uso wake, ndio maana hawasikii. Na kwa hivyo tunapokosa jana kiu na neno hili, kile tunafanya, tunainua ukuta katikati yetu na utukufu wa Bwana. Tunainua kiambaza katikati yetu na neema na nguvu za Bwana. Na tunakuwa sasa hatuadamani tena na nguvu za Bwana zinazofanya miujiza, zinazotupatia amani, zinazotuelekeza katika njia zilizonyooka. Tunakuwa sasa hatusijui tena. Na Bwana wetu Yesu atusaidie sana. Mpendwa, watu wengi siku hizi hawaombi, kile wanafanya wanapanda begu. Ukiwa unahitaji, unaweka pesa mzuri kwa bahasha, unapelekea mchungaji wako, niombe, ninahitaji msichana wangu apate kazi, niombe, ninahitaji hili na lile, na tunaenda. Kupanda begu si mbaya, panda kabisa. Lakini begu isiwekwe nafasi ya maombi. Ukiisha ipanda, tenga siku kadhaa, funga, omba, umtafute Bwana wewe mwenyewe. Begu iliyopandwa si sawa na maombi iliyoombwa. Neno la Bwana linasema ya kwamba maombi ya mwenye haki hutenda mambo makubwa. Na mpendwa, usitegemee sana maombi ya kuombewa na watu wengine. Neno la Bwana linaonyesha ya kwamba Yesu alipokufa msalabani, lile pasia la hekalu lilipasuka mara mbili kutoka juu mpaka chini. Hiyo ilikuwa dhihirisho ya kwamba sasa wakati wa makuhani kuenenda mbele za Bwana kwa niamba ya watu wengine wakiwa wamebeba damu za wanyama ulikuwa umeisha. Na sasa wakati ulioingia ni wakati wa kila mtu kujipeleka mbele za Bwana na hoja zake asipeleke mbele za Bwana. Kwa nini basi ubebeshe watu misigo yako? Bwana atusaidie sana. Ni kwa maana hauna njaa na hauna kiu na kwa ajili ya neno la Bwana. Na mpendwa, ningependa nikwambie ya kwamba ukikosa njaa ya kitu, haukitafuti na hauna hamu nayo. Hata chakula ukiwa hauna njaa, unasikia hata harufu yake hautaki kuipata. Lakini ukiwa na njaa ya kitu, wewe mwenyewe ndiye unakitafuta. Hata ukijaribu kusuiriwa hausuiriki, maana unataka kukipata. Bwana akaahidi ya kwamba mkiwa na njaa na kiu kwa ajili yangu, nami nitawashibisha, nitajitokeza kwa ajili yenu, nitaonyesha uso wangu kwenu, nitaadamana pamoja nanyi. Lakini ninapomalizia mpendwa, nikwambia kwamba pamoja na mambo hayo yote, kuna njia ya kumrudia mwokozi wetu Yesu. Kuna njia ya kupata Bwana wetu Yesu tena. Kuna njia ya kuadamana na Mungu na nguvu zake tena. Na hii njia ni wewe mwenyewe uamue, bila kuangalia mwenzako anafanya nini. Uamue kuanza kumtafuta Bwana. Pamoja na kwamba uko busy na mambo mengine, unatafuta fedha, unatafuta nini, nafasi ya kumtafuta Bwana isiwekwe kitu kingine. Uamue kumpenda Bwana. Na hii mambo ya corona imetufundisha mambo mengi. Ninaona kuna watu hawajawahi rudi makanisani. Wakiulizwa kwa nini hauendi, wanasema corona haijaisha, serikali ninangojea president, siku ile atasema imeisha ndio nitatokea. Eh, hey, sawa. Kesho huyo huyo mtu unamkuta kwa soko iliyojaa watu namna hii na hata hawana mask. Wakati huo mwingine unamkuta kwa matatu ambao wameketi hapa na mwingine hapa. Na mimi nashindwa, kwani corona haiko kwa matatu?
Corona haiko sokoni. Corona mtu ataipata tu kanisani. Sio corona. Jaa na kiu ya neno la Bwana silikwisha ndani yake. Maana mambo yale bado ako na jaa nayo, anasidi kuitafuta na hapo hasemi corona iko. Bwana atusaidie sana. Ningependa kukwambia kwamba kuna njia, maana haijafungika, ya kurudi katika bahari kanisa la Bwana liliansia likiwa na nguvu. Na njia hii ni mimi niamue na wewe uamue kuanza kumtafuta Bwana, kuweka msaha kando, kuacha mchezo na kuanza kumtafuta kwa roho na kweli. Umwambie Bwana, mambo yako Bwana nimeyaweka kando siku nyingi. Sijaona kama wewe ulikuwa muhimu kwangu siku nyingi kama mambo mengine, lakini kutoka leo wewe ndiye utakayekuwa muhimu kwangu. Na tukiisha fanya hivyo, tuombe ombi kama lile liliombwa na mtumishi wa Bwana Habakuki. Habakuki aliishi wakati kama huu, wakati nguvu za Bwana zilikuwa nadra sana, wakati watu wengi walikuwa tu wananena kuhusu hadithi za kale kuhusu Mungu, lakini hasikuwa sinaonekana wakati wa huyu mtumishi wa Bwana. Na Habakuki akamnenea Bwana katika ombi. Kitabu cha Habakuki 3 na mstari wa kwanza wa pili akamwambia Bwana ya kwamba, Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. Akasema nimesikia. Shika hii neno, hajaona. Maana katika kipindi chake hakuna. Hao watu walisemekana eti walikuwa vipofu wakaona, hakuna ameona. Hao watu walisemekana walikuwa wagonjwa wakapona, hajaona. Hao watu walikuwa nasemekana ya kwamba walikuwa na shida hii katatuliwa na nguvu za Bwana, hajaona. Akasema nimesikia. Sasa anamwambia Bwana, ni historia ninaambiwa, nami ninaogopa. Na akaendelea akamwambia Bwana, Bwana, fufua kasi yako katika miaka hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akawa na jaa na kiu ya kuona watu wakiadamana na Mungu tena. Akuona nguvu za Bwana sikifanya kazi miongoni mwa watu tena. Na wewe mpendwa na mimi ni vyema tuwe na jana kiu kama Baba kukutumwambia Bwana, fufua tena ujaso wa Roho Mtakatifu katika miaka yetu. Inua tena watumishi wa Bwana walio halisi katika miaka yetu. Ponya wagonjwa tena katika miaka yetu. Fufua kazi yako tena katika miaka yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akasidi akasema, na katikati ya miaka tangaza habari yake. Tangaza habari za nguvu zako. Wacha kudhihirike kwamba bado uko hapo na wewe una nguvu na haujabadilika. Habakuku akawa na kiu. Na akimalizia akamwambia Bwana katika mstari huo, na katika ghadhabu kumbuka rehema. Anamwambia Bwana, ninajua huwezi ukawa umeficha uso wako bila sababu. Lazima umekasirishwa na matendo yetu. Lazima kuna mambo umeona katika maisha yetu haija kuridhisha. Na ninaomba katika ghadhabu zako kumbuka rehema. Tukiwa serious na tuombe ombi hilo, mpenzi msikilizaji na mpendwa, Mungu hana kinyongo na mtu. Lakini yeyote amtafutaye kwa roho na kweli, amesema atajidhihirisha kwake. Atatokea, tutamuona, tutaandamana pamoja na yeye. Hatutakuwa na miujiza sasa tena ya kupanga. Lakini miujiza halisi itafanyika, maana Bwana atakuwa pamoja nasi. Usiangalie ndugu yako au dada yako vile anavyofanya. Wewe kata shauri. Amua wewe mwenyewe ya kwamba baadhi ya wale watu wataanza kupata jana kiu na neno la Bwana na haki, mimi ni mmoja wao. Na ukisha fanya hayo, Bwana ataandamana pamoja na wewe. Bwana akubariki na kutende mema unapotafakari neno hilo na vile vile kulifuata. Amen. Amen.